Karibu Homesport kwa taarifa za kimichezo. Pia usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye channel yetu. Asante. Surprise zilikuwa ni nyingi sana kwa sababu mimi kabla sijaitazama ile documentary nilihisi kama naijua vizuri safari ya Yanga msimu uliopita. Kwamba umeona yote. Kumbe nilikuwa najidanganya. Mimi nilikuwa najua Yanga wamepita wapi msimu uliopita, mifumo, mechi walizocheza, vipigo alivyopokea, lakini sikujua siri ya ndani iko vipi. Sikujua maandalizi ya timu yalikuwa vipi. Sikujua wakati gani Yanga walikuwa wanapitia zile nyakati ngumu. Lakini baada ya kuiona ile documentary nimepata sijui hali fulani hivi ya mshangao. Lakini kuna moment nyingine ambazo nilishasahau, jana nimekumbushwa. Kwa mfano Fiston Kalala Mayele, mimi nilikuwa namjua tu uwanjani kazi yake anayofanya. Lakini yule jamaa ni mnyama nje ya uwanja. Ni moja kati ya watu waliotoa hamasa kubwa sana msimu uliopita nje ya uwanja, jinsi ambavyo anazungumza na wachezaji, uongozi, motivation ambayo anatoa, lakini quality aliyokuwa nayo, ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Na mimi itachukua muda kuja kuamini kama Fiston Mayele sio mshambuliaji wa level hiyo kwa miaka 10 iliyopita. Na hususa baada kuangalia ile documentary, that guy ni moja kati ya washambuliaji hatari sana ndani na nje ya uwanja. Ukiachana na hilo, kuna nyakati ambazo watu wamepitia hapa, wote pia tulikuwa tunazungumza mechi dhidi ya Al Hilali Omdumani, nyakati zilikuwa ni ngumu sana. Mechi dhidi ya Club African, Yanga wametoka suruhu hapa Dar es Salaam, bila wamekwenda away. Saidi Kikazi kamwaga mke wake kwamba bwana mimi natembea, ila paki kila kitu, nikirudi hapa tunarudi zetu Burundi, kwa sababu hawakuwa na uhakika wa qualify. Aliona taya hatari. Kocha Nabi kabeba mabegi yake yote kaenda nayo Tunisia. Ina maana akipigwa kule za chini. Na ile ilikuwa ilishaanza kama kudoswa hapa po Mkai kwamba wenda ile mechi wangetwangwa ndo basi. Na ni kweli kabisa, na jana kimethibitishwa katika documentary hapa. Na hii eleweke wakati mwingine wachambuzi, watangazaji wanapolizungumza jambo basi heshima pia iwepo. Hatimaye le issue yote ambayo ilikuwa inahusishwa kwamba Nabi anataka kutupiwa virago, umeona mwisho wake Nabi. Sasa taarifa ilivovuja, Yanga akasema hapana, ngoja tumvumilia, lakini mwisho wa siku kazi alikuwa tayari amesha paki kila kitu. Nabi pia alikuwa kimtazama hapo, tunaona kabisa sura yake imepoa kwelikweli, lakini mwisho wa siku walipofika kule wakawatoboa Club Africans, na mwisho wa siku Yanga wakafika hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni jambo ambalo bila shaka pia wengine alikuwa hatulijui licha kwamba tulikuwa tunajua tetesi kwamba Nabi bench la ufundi lote linatupiwa virago, lakini swala la kwamba alikuwa ashapaki mabegi, hiyo ilikuwa kidogo, hiyo ilikuwa nyuma ya pazia. Ieleweke kabisa kwamba Nabi alikuwa amepaki mabegi. Anaondoka alikuwa mabegi makubwa, sio begi dogo, sio kama kile kibegi cha Simba, ilikuwa ni begi kubwa. Yani kapaki kabisa mabegi kaondoka nayo kwamba bwana tukifungwa unabaki huko. Ndani kabisa kocha mpya alikuwa shatafutwa. Kwa hiyo watu kuna hapo sasa, kuna kisa kinaendelea. Yani ukipata muda kuweza kuitazama ile documentary ndio utajua. Yani hapo na kudodosea tu juu kwa juu. Ukiachana na hilo tukio, kuna tukio la Feitoto, sakata lake mpaka anaandika barua ya kuondoka, lilianza vipi, alimshirikisha nani, umeona watu walimshauri nini, na mpaka baadaye anaondoka. Wanayanga wao wenyewe walilipokea vipi? Kocha Nabi alichanganyikiwa baada ya kusikia zile story kwamba kijana anaondoka. Alifanya nini? Kwa nini Nabi ameondoka Yanga? Baada ya kuona ile documentary ndio nimekuja kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika. Yani anapotadiana anatupa ule utamu kwamba inabidi sasa twende tukaitafuze ili tuweze kuingia ndani zaidi, tuweze kujua kilicho. Na hapo Mwanaidi, Fiston Mayele alichukua nafasi kubwa sana kumshauri Feitoto kwamba Feitoto, usiondoke, wewe ni mchezaji ambaye umecheza muda mrefu ndani ya Young Africans, subiri mkataba wako, ukimalizika basi mwisho wa msimu unaweza kusepa. Lakini Feitoto akasema hapana, wacha mimi ni sepe. Ni vitu ambavyo walikuwa hatuvijui kwamba hata kocha Nabi pia alikuwa na anakuna kichwa, na ndio maana hata alikuwa ukisikiliza kwenye mazungumzo ya coach Nabi na waandishi wa habari, alikuwa kuna maneno ambayo anayazungumza unaona kiufundi kabisa ana miss zile momenti za Feitoto, lakini mwisho wa siku na pia tunakuja kuiona hii story katika hii documentary. Jambo zuri sana, vitu ambavyo bila shaka vimejificha nyuma ya pazia huko. Na kiukweli hapa tulikuwa na speculation. Hawa wanasema Feitoto sijui kafanyiwa hivi, sijui analishwa sijui ugali na sukari. Hakuna aliyewahi kujua chanzo cha Feitoto kuondoka Yanga. Ile ugali na sukari ilikuwa ni kweli. Yaani iko hivi, ile documentary inaonesha chanzo cha Feitoto kuondoka Dar es Salaam Africans. Mimi nimekuuliza tu sasa utudokole na hilo, kwani hata hilo sasa uruhusu kusema? Haikuwa kweli. Lakini hilo la ugali na sukari ilikuwa ni miaka ile ambayo Yanga alikuwa wanapitia kipindi cha bakuli. Ilikuwa kuna changamoto kwelikweli ya masuala ya fedha, lakini katika kipindi hiki ambacho GSM ameingia hakukuwa na hivyo vitu. Lakini tunafahamu kwamba Young Africans walipitia kipindi kigumu kwelikweli cha mpito, na si Yanga tu, club mbalimbali, hata Simba pia. Sio kwa nakumbuka alikuwa anaitwa wa matopeni, wazee wa Yutong. Nakumbuka ile Yutong. Sasa mwisho wa siku ni vitu ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi, na sio kwamba kwenye hizi club hakuna changamoto, lakini mwisho wa siku tuwapongeze Yanga kuhakisha kwamba vitu ambavyo vimetokea